Unaitwa nani? Babako anaitwa nani? Mamako anaitwa nani? Mele. Unaishi wapi? Ushenga. Kata ya wapi? Abushenga. Wilaya ya wapi? Elemela. Barozi anaitwa nani? Barozi anaitwa nani? Mwenyekiti anaitwa nani? Raisi anaitwa nani? Ashana Chulu Ashani. Makamu wa raisi anaitwa nani? Filipo Mdoli Mpango. Waziri mkuu anaitwa nani? Waziri mkuu anaitwa nani? Kashim Majaliwa Majaliwa. Spika wa bunge anaitwa nani? Tulia. Ni Mwachancho. Waziri wa fedha ni Mwigulu Nchemba. Waziri wa maji Mama Aweso. Waziri wa madini Dr. Biteko. Waziri wa elimu Adolfu Mkenda. Waziri wa habari Juma. Waziri wa habari Nape Naiye. Katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antoni Guterres. Raisi wa Kenya Uhuru Kenyatta. Raisi wa Uganda Yoweri Museveni. Raisi wa Marekani Joe Biden. Raisi wa Urusi Ita Putini. Fuvu la binadamu wa kwanza liligunduliwa wapi? Odubai Dutch. Awami ya kwanza Mashamia Shulu Ashi. Awami ya kwanza Lash Kambalage Nyelele. Awami ya pili Alashani Mini. Awami ya tatu Benjamin Mkapa. Awami ya nne Dakaroisho Kikwete. Awami ya tano John Pombe Magufuli. Awami ya sita Mashamia Shulu Ashani. How many days are there? Several days. Kuna siku ngapi katika juma? Kuna siku saba katika juma. Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. One day is equal to 24 hours. Siku moja na masaa mangapi? 24. Musa aliandika vitabu vingapi? Vitano. Ambavyo ni